Tuko hapa kwa ajili ya kujadili na kutekeleza agizo la kutoka katika ofisi ya Mheshimiwa Mufti kwa barua hii ambayo nimeshikilia mkononi ya tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka huu wa 23. Barua hii ikitaja kwamba ikiteua mkoa wa Mwanza kuwa mratibu wa kongamano la kukithiri kuvunjika kwa ndoa. Sasa mkoa wa Mwanza katika barua hii unateuliwa kuandaa kuwa mwenyeji kwa ajili ya kuandaa kongamano hili ambalo litakuja kujadili namna ndoa ambazo zimekithiri kuvunjika katika mikoa yetu hii ya kanda ya Ziwa. Ndio maana umeona kwamba mashehe wote wa kanda ya Ziwa, makatibu, wenye viti, wahasibu, au wote walitakiwa kuhudhuria katika kikao hiki, na alhamdulillah wamehudhuria. Kwa hiyo leo tulikuwa tuko hapa kwa ajili ya kuona ni namna gani kongamano hili litaweza kufanikiwa, ambalo litafanyika hapa tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka huu. Kwa hiyo kwa muhtasari, tunashukuru kwamba viongozi wote wa mikoa hii ya kanda ya Ziwa, mikoa 6, tumekubali kupokea ugeni huu, kongamano hili kufanyika katika mkoa huu wa Mwanza kwa tarehe hiyo inshaallah, na tumeteua kamati ya makatibu wetu na kuwaongezea viongozi wengine kutoka Mwanza na mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA ya Shinyanga waweze kukaa. Hii ndio kamati ndogo yetu ambayo itakaa inawakilisha sasa kanda zote. Hao watakaa kujadili, lakini tunaposema hivyo tunasema uongozi wa mkoa wa Mwanza, kuanzia shehe wa mkoa, mwenyekiti wake na viongozi hawa wote wanashiriki katika kufanikisha kamati hii kuona kwamba inatenda jambo hili. Na mimi mbaya mbaya nimeteuliwa sasa kuwa mwenyekiti. Nimeshateuliwa, mimi ndio mwenyekiti wa kikao hiki, lakini na katibu wangu ni katibu wa mkoa wa Mwanza. Sisi tunaingia moja kwa moja katika mambo haya. Kwa hiyo mimi nishukuru kwamba kufikia mpaka muda huu mnapoona tunazungumza na ninyi wanahabari wetu, ni kwamba jambo sasa tumeliweka mikononi mwa kamati ndogo tuliyoiunda, ambayo ndio sekretariati yetu, ili kuweza kuchambua mambo yatakavyokuwa, ili tarehe hizo 16 tuweze kufanikisha jambo hili, jambo zuri linaloangalia kwa nini sasa hivi talaka zinatoka kama peremende. Ni kwa nini ndoa hazidumu wakati watu wamedumu na wake zao mpaka kufa, mpaka ufanya hivi, lakini sasa ni mtu anaingia mlango wa mbele, anatokezea mlango wa nyuma, mambo yamekwisha. Ni kwa nini? Jambo hili vile vile lina ni katika mmomonyoko wa maadili. Sasa inaonekana kwamba maadili yamemonyoka. Sasa tutakuwa na watafiti na ili kwa nchi nzima, maana hili lilianzia makao makuu, lilifanyika, na sasa kongamano la pili limefanyika Mbeya. Sasa hili linakuwa la tatu la mikoa ya kanda ya Ziwa. Sasa nipitie hapa nikiomba kwamba ili tumeshaambizana sisi viongozi wa kanda ya Ziwa nini tunafanya na tunakwenda kufanya nini, lakini tuwaombe Waislamu walioko katika mikoa hiyo ya kanda ya Ziwa kwamba tarehe kwanza watapokea maelekezo kutoka kwa viongozi walio wawakilisha kwenye kikao hiki, na tunawaomba ushirikiano ili maazimio ya kikao hiki yaweze kutekelezeka. Lakini wakati huo tukiwaomba kupitia katika tangazo hili watu waanze kujiandaa
katika Waislamu wa kanda ya Ziwa tarehe 16, wote tuweze kuhudhuria na kutoa maoni yetu, watu waje na maoni. Ni kwa nini? Ndilo swala. Sasa kila mmoja anaweza akaleta sababu zake. Kwa hiyo insha Allah tutakuwa na wataalamu watayakushanya yote yatakayotoka katika komangano hizi, alafu tuweze kuliwasilisha kwa Mheshimiwa Mufti. Na baada ya hapo nadhani na Mheshimiwa Mufti ana mahala atakapolipeleka, kuona ni vipenyo gani vizibu au viangaliwe kuona kwamba ndoa zinarudi katika hali yake ya kawaida. Mimi kama mwenyekiti wa tawiki, Sheikh Haruna Abdallah Kitabuta, Sheikh wa mkoa wa Kagera, labda ni muombe kila kiongozi kutoka katika mkoa atoe salamu, na kama kuna neno aliseme, tukianza kwa mwenyeji wetu Alhaji Kabeke ambaye ndiye hasa mwenye jambo hili. Karibu Sheikh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, kama alivyosema Sheikh wetu wa mkoa wa Kagera, baba yetu, mzee wetu, kiongozi wetu Sheikh Harun bin Abdallah Kichobuta, ambaye yeye kila tunapokuwa na jambo la kanda ya Ziwa, kwa hakika sote tunakiri na kukubali kwamba yeye ndiye kiongozi wetu. Na hata leo kwa neema ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mikoa yote sita imekubali kwamba katika jambo hili na yeye ndio mzee wetu, yeye ndio mwenyekiti wetu katika kuhakikisha jambo hili linafanikiwa. Kwa hiyo ni kweli kwamba mimi ni mwenyeji, kwa maana ya shekhe mwenyeji, shekhe wa mkoa mwenyeji, ambao umepewa dhamana ya kuandaa. Lakini maandalizi haya ni ya pamoja, tunafanya maandalizi sote, mikoa yote sita: Geita, Shinyanga, Mara, Simiyu na Kagera, chini ya mwenyekiti wa mzee wetu Sheikh Harun Abdallah Kichobuta, na chini ya wenyeji wangu mimi kama shekhe wa mkoa, nikiwa shekhe wa mkoa, na viongozi wenzangu, mwenyekiti mzee Moshi Shabani, katibu Ustadh Ramadhani Haruna Chanila, na viongozi wa halmashauri, baraza la mashekhe, sisi tukiwa wenyeji. Lakini imani yangu ni kwamba baada ya mkutano mzuri kama huu, viongozi wa mikoa hii wanakwenda kukaa na kuchakata, lakini pia kwa pamoja sote tuliohudhuria tuna jukumu la kuhakikisha hichi ambacho amekiwaza Mheshimiwa Mufti, tukitazame swala la kukithiri kuvunjika kwa ndoa katika jamii ya Tanzania, utafiti huu unatakiwa kufanyika pia kanda ya Ziwa. Jambo limefanyika Dar es Salaam, na mgeni rasmi akawa waziri mwenye dhamana, mwenye dhamana hiyo ya mambo ya kushirikia jamii, ustawi wa jamii, lakini jambo likafanyika kule Mbeya, mgeni rasmi akawa spika wa bunge Dr. Tulia Ackson. Sasa jambo linakuja kwenye kanda ya Ziwa. Mimi sina la kusema zaidi ya mazuri aliyosema mzee wangu. Niombe tu, nitoe wito kwa Waislamu wa kanda ya Ziwa na wasiokuwa Waislamu, kwanza kujiandaa tarehe 16 pale patakapotangazwa mkutano unafanyikia, wahudhurie kwa wingi, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini pili, kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu wenye mapenzi mema, kwa sababu jambo hili ni letu sote, sio jambo la Bakwata, sio jambo la Mheshimiwa Mufti, ni jambo la Watanzania. Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair, Mwenyezi Mungu amempa firasa, amempa lubu, ana akili kali yenye kuwa na fikra kubwa, na ameweza kubaini kwamba kuna shida katika ndoa kwa kuona talaka zimekuwa nyingi. Kaja na fikra hii, wasaidizi wake kina Sheikh Ali Ngeruko, kina Sheikh Nuhu Jabiri Mruma, kina Sheikh Hamis Said Mataka na wengine ambao wanamsaidia, kina Sheikh Musa Hamedi, kina Sheikh Chizenga na wengine, wamekubaliana na wakamaidi Mufti kwamba hili jambo lifanyike. Tuna wajibu wa Tanzania wote kumuunga mkono, na sisi kwenye kanda ya Ziwa tumuunge mkono, lakini kubwa zaidi wale wenye nafasi ya kusupport, kuchangia, kwa sababu ili tufanikishe mkutano huu tunahitaji wahudhuriaji wafike zaidi ya 1000, watu zaidi ya 1000, watu wanahitaji kula, wanahitaji mahala pa kulala watapokuwa wamekuja Mwanza. Basi ni waombe tu wahisani wetu wa ndani na nje, wapenzi wetu wa aina zote, wajitokeze kutuunga mkono kwenye kulifanikisha jambo hili. Nitumie nafasi hii tena kuwashukuru mashehe wenzangu wa mikoa, lakini kumshukuru mwenyekiti wetu ambaye amekubali kubeba dhamana hii, kapokea mzigo wa Mheshimiwa Mufti. Mungu ambarikie mzee wetu, ili Mungu aendelee kumpa afya, umri mrefu, kwa hikma zake, busara zake, aendelee kutuongoza huku tukimuombea Mufti wetu, lakini kuendelea kuiombea sana nchi yetu ya Tanzania, na kumuombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndio mwenye dhamana ya kuitawala nchi hii kwa sasa,
na kwa hakika tunapomuombea yeye nchi ikaendelea kutulia, mambo yakakaa vizuri, maana yake ndio amani yetu, utulivu wetu utakuwa umekuwa mzuri. Kwa tunamuombea Mheshimiwa Rais, tunaiombea nchi, na haya anayofanya Mheshimiwa Mufti ni katika kuhakikisha pia nchi yetu inaendelea kuwa salama. Baada ya kusema haya, niwashukuruni sana, na mashekhe wenzangu wanaweza kuendelea kusema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bil alamin. Allahumma salli wa barik ala sayidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, na mimi nina yaayid maneno ya mwenyeji wetu, shekhe wetu, Sheikh Kabeke, kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Mufti. Mwenyezi Mungu kumuwafikisha na kumpa ilham ya jambo hili adhim sana, jambo ambalo linasambaratisha wanandoa, jambo ambalo linasababisha jamii ya Waislamu na isiyokuwa Waislamu kukaa katika matatizo makubwa baada ya kuvunjika ndoa zao. Namshukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa kutupa kipaumbele kwa jambo hili kufanyika katika kanda ya Ziwa. Na kama alivyosema msemaji kuwa la yastaqimu dhillu wal'udu a'waj, kwamba hakiwezi kikanyoka kivuli na hali ya kuwa mti wenyewe wa kivuli umepinda. Kwa vile Mheshimiwa Mufti siku zote maongozi yake, siku zote mambo yake, siku zote busara zake, na hasa kuwatakia waumini Waislamu na wasio kuwa Waislamu, kuwatakia kuwa na maongofu mazuri katika majambo yao. Kwa hiyo na sisi kanda ya Ziwa tunachukua ahadi kuwa fursa hii aliyotupa Mheshimiwa Mufti, na sisi tutakuwa kama yeye, ijapokuwa hatutofikia daraja yake wala kiwango chake, lakini ule uongozi wa kunyosha mambo kama anavyoongoza yeye, basi angalau na sisi watu wa kanda ya Ziwa tuige mfano wake. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa iyyakum wa khadara ad-diman. Qalu ya Rasulullah wa ma khadara ad-diman? Qala imra'atun hasna'u fi mamati su'i. Kwamba jiepusheni sana na kula mboga mboga zinazoota katika majaa. Mkila hizo mboga mboga zinazoota katika majaa, basi hii ni kinaya tu, maana yake nyinyi mnapokuwa mnataka kuoa, angalieni mahala pa kwenda kuoa. Msiende kuoa mahala ambapo hapatakiwi kwenda kuolewa nyinyi, au wale wanaotaka kuolewa vile vile waangalie wale ambao wataotaka kuwaoa. Mkijiolea tu hivi hivi, mtu akaoa tu hivi hivi, mwanamke akaolewa tu hivi hivi, ndio haya ambayo tunakusudia kuyafanya Mungu akitujalia tarehe 16 ya mwezi wa 9, ije mje mfahamu ni mambo gani ambayo yanayopelekea watu kama atafanya ndoa kubatilika na ndoa kuvunjika, na ambayo ndiyo mmomonyoko mkubwa katika nchi. Unapokuwa katika nchi yako kama rais au kama mufti, kama kadhi au kama hata shehe wa mkoa, wengi sana wakawa ni wasimbe ambao hawana wake, ambao hawana waume, basi tarajia kuwa baada ya miaka kadhaa utakuwa na majambazi katika mkoa wako. Si majambazi wa kubomoa watu majumba yao au kuchukulia watu majumba yao, la, majambazi wa kuishi kijambazi. Watatokuwa na sorana ovyo, mimba zitakuwa za ovyo tu, watu mpaka kwenye majaa mtawakuta. Sasa kuna mambo ambayo yanayopelekea mpaka watu wanapeana talaka, wanaachana ovyo. Hayo mambo katika sheria ya Kiislamu yamezungumzwa takriban kama 19 hivi. Mambo ambayo yanayopelekea watu kupeana talaka ovyo. Hata mrevu ti akilewa tuna pombe yake, anafika anamwambia mke wake, kuanzia leo wewe sio mke wangu. Kalewa tu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe, na kualikeni mfike. Sisi katika kanda ya Ziwa tunakualikia ni mfike tarehe 16, mjue mambo hayo, jamii yetu iishi vizuri. Wabillahi tawfiq. Kuitika mwitiko wa bwana mkubwa samaha shekhe wetu mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir, kwa maono yake aliyoyaona
na hakuyaona pengine kayaona kwenye kutokana na mazungumzo ya bwana mtume hadithi zake sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aliliona mapema akasema abghadhul halali ila Allah at-talaq, halali inayochukiza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni talaka. Sasa hili bwana mkubwa huyu mufti wa Tanzania Alhaji Dr. Sheikh Abubakar Zubeir ameshikwa na mshangao wa alama ya kuuliza, hivi hatuelewi tafsiri ya hii hadithi? Mtume kakemea kwamba halali inayochukiza ni talaka. Lakini mbona talaka zimekuwa nyingi? Na maana hatuelewi tafsiri, hatuelewi maana. Ndio maana kaamua kutuita sisi, katuteulia kanda yetu ya ziwa hii ambayo ni makao yetu makuu hapa Mwanza. Sisi mashehe wa kanda ya ziwa wote tukutane hapa ili hao wataalamu wake aliowaandaa wakuja kuliingilia ndani ili jambo kulisema, basi niweze kaleta faida kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, watu zikapungua hizo talaka. Mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Samaha Mufti kwa kutupendelea khairi hii, kutuletea katika kanda yetu ya ziwa, kafikisha kwa shekhi wetu wa mkoa wa Mwanza. Na mimi nimpongeze, nimuombee muda mrefu sana, Mungu ampe maisha marefu Sheikh Abeke. Amekuwa ni mwepesi sana, amekuwa ndio kiunganishi chetu kikubwa kanda ya ziwa. Mara kwa mara likitokea jambo anatuita, shekhe kuna hili, kuna hili. Sasa kuna hili tumelipokea kwa mikono miwili, na sisi kama mashehe wa kanda ya ziwa tuko tayari kupambana nalo, na tutaukaribisha ugeni huu unaotoka makao makuu, na tunawakaribisha wote wale walio katika kanda ya ziwa hii waje kwenye kikao adhimu hiki ambacho kitakuwa na faida nyingi. Tutakuwa na wataalamu wengi kutoka sehemu mbalimbali, ikiwezekana hata nchi za nje watakuja. Wabillahi taufiki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa nipende kumpongeza ndugu mwenyekiti wa kikao hiki, mzee wetu Kichwa Buta ambaye ametuongozea kikao vizuri, na mashehe wote ambao pia wamechangia michango yao kwa aina tofauti tofauti za manufaa. Kikao ambacho kimelenga zaidi kukithiri uvunjikaji wa ndoa. Jambo hili kwanza tumshukuru Mheshimiwa Mufti kuweza kubuni na kufikiri na kuona kuna haja sasa ya kuweza kutafuta chanzo kinachopelekea ndoa nyingi kuvunjika. Haina maana watu wawe wanafunga ndoa kisha zinavunjika ovyo, madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti anatafuta tiba. Unapoona jambo linapokithiri, Mheshimiwa Mufti kwa hiyo anatutafutia tiba ya kuhakikisha tuweze kubaini vyanzo ambavyo vinapelekea ndoa hizi kuvunjika, kwa sababu madhara ya ndoa kuvunjika ni makubwa. Madhara ya kuvunjika ndoa ndio yanayoweza kuzalisha vijana wengi wa mitaani, yanasababishwa na kuvunjika kwa ndoa. Lakini pia maisha, vijana wanaoishi katika mazingira magumu wote wanatokea katika mazingira ya kuvunjika ndoa. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa kuweza kuliona hili na kuweza kulielekeza kwa viongozi ambao tunamsaidia kazi kuweza kuliangalia na kulichunguza kwa umakini ili tuweze kupata tiba. Lakini nipende kusema tukio hili ni tukio la kijamii. Tunapozungumzia kukithiri uvunjikaji wa ndoa ni tukio la kijamii, na lisionekane kama ni swala la Waislamu tu peke yao. Hivyo basi wakazi wetu wote wa kanda ya ziwa ambao wanaweza kutusaidia na kusapoti jambo hili likafanikiwa, kutafuta tiba ya kukithiri uvunjikaji wa ndoa, basi watusaidie, wawe watu wa aina zote, Waislamu kwa wasio Waislamu, wenye dini kwa wasio na dini, wote tuungane katika kuhakikisha kongamano hili tunaweza kulifanikisha, na tuhudhurie kwa wingi, kwa sababu kuhudhuria kwetu ndiyo manufaa ya kufanikiwa kongamano hili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Ramadhani Abubakar Magambo, ni mteule wa Samaha Mufti kama mjumbe wa kamati ya taifa ya kuratibu
na kusimamia utafiti wa kukithiri kuvunjika kwa ndoa katika jamii ya Tanzania. Kama ambavyo umeeleza viongozi wangu, wazee wangu na mashehe wetu wa mikoa ya Kanda ya Ziwa, Samaha Mufti amekuwa na maono ya kwa nini jamii yetu ya Kitanzania kwa kipindi hichi kuna kukithiri kuvunjika kwa ndoa. Kwa hiyo kwa maono yake ameona kuna umuhimu wa kufanya utafiti na kujua kipi hasa ni kiini na chanzo kinachopelekea ndoa nyingi kuvunjika katika jamii. Uzinduzi rasmi wa utafiti huu ulifanyika Dar es Salaam mnamo tarehe 15 mwezi wa 7 na ulizinduliwa na Mheshimiwa Dorothy Gwajima, waziri wa maendeleo ya jamii. Lakini utafiti rasmi ulianza katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ambapo tulifanya kongamano katika jiji la Mbeya mnamo tarehe 15 mwezi wa 8. Zamu hii sasa ni ya Kanda ya Ziwa, na mimi kama mjumbe wa kamati ya taifa ya kuratibu nimekuja hapa kwa lengo mahususi la kushirikiana na viongozi wangu wenyeji katika kulifanikisha kongamano hili. Lengo hasa ni kupata kiini na tatizo la changamoto hii, na kwa kupitia maoni ambayo tutakusanya kwa wanajamii tutaandika ripoti kama kamati ya taifa ikihusisha wataalamu kutoka katika kada mbalimbali zilizopo katika mnyororo wa ndoa, nikiwa na maana kwamba itahusisha mahakama ya Tanzania, itahusisha ofisi ya maendeleo jamii kwa maana ya maafisa ustawi wa jamii, itahusisha wanasheria, itahusisha wanasaikolojia na wadau wote ambao wapo katika kada hiyo. Hivyo kwa upande wa Kanda ya Ziwa tunatarajia kuanza utafiti rasmi mnamo tarehe 16 ikianza na kongamano. Lakini si kongamano pekee ambayo itatumika katika kufanya utafiti. Kuna njia nyingine ambazo pia zinatumika katika ufanyaji wa utafiti. Moja ya njia ambazo zinatumika katika utafiti ni pamoja na usambazaji wa madodoso, kwa maana ya kupata na kupokea maoni kwa wadau wote ambao hawatapata fursa ya kuhudhuria kongamano ambao utafanyika katika jiji la Mwanza. Hivyo kwa wakazi wote wa Kanda ya Ziwa ambao hawatapata fursa hiyo, basi tutakusanya maoni yao kwa njia ya dodoso. Lakini pia kuna wadau wengine muhimu kama ambao niliwataja awali, ambao pia nao wanaweza wasipate hiyo fursa, basi timu nzima ya utafiti kutoka makao makuu itafanya jukumu la kufanya hojaji pamoja na usahili ili kuweza kukusanya hayo maoni na kupata kiini na kile ambacho kamati tumeadhimia kukikusanya. Hivyo rai yangu ni kwa wakazi wa Kanda ya Ziwa kumuunga mkono Samaha Mufti katika maono haya ya kuyatekeleza jukumu hili zito ambalo liko mbele yetu. Wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.